Hello, sister. Come here. Hello, come here. Mwenye shida mfate mge anga. Oh, you're so beauty. The model, model. You're right here, man. Chupilawa. How are you? Ongea. Okay. Oh, my name is Shombe Shombe. Charobara from Nigeria. To Sweden. Yeah. Amenelewa. Msubiri kwanza. Kwani wewe uwezi kuongea mpaka una bang bang yani? Si utulie. Funka. Charobara. Yes, I'm Shombe Shombe, Shombe Shombe. You know that Shombe Shombe? Shombe Shombe. I love you so much. Yeah, this type is so good for me. Sikiliza ongea ongea shida yako kama una kama huo ndo upumbavu ulionitia namba babu chukua gombala zako sepa. Sikia kama ushazoea kuwateka akili hao wao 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 baba hapo umebaba. Iki umeingia chocha kike kuna chocha kike chini cha mama mama zako. Wewe utakudhalilisha umesikia? Okay okay. We we we. I love you. Kabisa unachukua nyasi na kunishika? Yeah, you, I love you every nothing you know. Hivi unajamini kiasi gani? Shombe shombe Charobaro man. Muangalie miguu yenyewe isijui umeenda kusagula 100 Karume. Ni miguu mibaya imekukuta hivi pia nini? Hivi unajua unaongea Kiingereza hapo au unaongea Kiswahili? Yes. Chuchu saa 6. Yeah. I love you. Alikufundisha kutongoza ndo alikufundisha utongoze hivi. Yes, yes. Basi kakuharibu. No, no. Sasa kwa hujanielewa au? Hapana. Wewe hata I love you.